Yes, anaitwa Ruby anakwambia forever, miongoni mwa ngoma ambayo imeguswa na DJ Deo 255, kila bodi kwambie tu. Baada ya kusikia vizuri sana ile instant cassette ya mtu mzima Edo Fabens the Babylon the Usobana, ana vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye kiwanda kizima cha filamu nyumbani. Na bodi kwambie tu, miongoni mwa mtu ambaye tulikwambia atasikika leo kwenye ile interview ya cassette. Namzungumzia bidada ambaye ana historia ndefu sana ya maisha yake lakini pia kiwanda cha filamu kwa ujumla. Hapa tunamleta kwenu leo, anaitwa Ostara Juma. Sister ni aje? Poa, poa, niambie. Fresh, uko poa? Poa kabisa. Harakati. Harakati zinaendelea ndugu yangu. Labda tangu kwanza kuwakumbusha watu wa Ostara ambaye leo tunamzungumzia ni Ostara Juma, yule ambaye ana historia nyingi sana. Kwa upande wako mwenye, jitambulishe kwa Tanzania pia wakutambua hata kupitia kazi ambazo ushe kufanya kwenye kiwanda cha filamu nchini. Okay, mimi naitwa Ostara Juma, almaarufu Ostara wa Sajuki. Mpaka sasa hivi kwenye kiwanda cha filamu nimeshafanya